Poa. Kucheki manzee, socks niko na socks ya white, uko na white, viatu ni ya black. Pia tumevaa kofia. Naona we can be the best couple. Hiyo ndio umenisimamishia hapa. Acha tu niende. Ah, basi tulia, give me some minutes. Okay, ongea. Eh, manzee nakucheki manzee, uko mrembo. Naona naona hata naona kama picha wife, tazoto tu wazuri wazuri. Watu wengi wameniambia hivyo, si wewe tu. Mm. Eh, basi naona manzee. Eh, naona manzani una vile uko hivi. Nakwambia ndio umeleki yako iko hivi na nimaliza walai. Hizi ndio vitu umenisimamishia wewe, uniambie. Acha mimi niende. Ah, usiende, usiende, usiende. Usiende. Siende. Sasa nimekupatia last chance. Hebu ongea. Sasa unacheki. Yenye baada acha nikwambie sasa ukweli from my heart. Yenyewe mimi ni mwanaume. Mhm. Nacheki. Na mimi sio kichuma. Yenye mimi kwa nataka tu kusema ukweli unishushie nyavu manze. Oh, hiyo tu. Sungeniambia twende.